man. I don't want peace. Hi, Mabo. Uko poa? Niko poa. Nikuulize unaitwa nani? Akili. Unaitwa Kili. Wewe ndo Kili? Ndio. Wewe ndo Kili? Ndio. Kili ule mmoja? Ndio ni tena. Sio ndo Kili? Mimi ndo Kili. Kili ule Kili mmoja ule. Kama unanifahamisha wewe. Kili, mimi nakujua Kili. Sio ndo nikula bibi ya bosi wangu Kili? Tena bibi gani hiyo tena? Ukula bibi ya bosi wangu Kili. Wapi labda unanifahamisha wewe. Kili si ni wewe mmoja hadi ndo tebu picha. Si ndo hadi niko na picha yako Kili. Yo bana yo. Kili, huko la bibi ya bosi wangu. Unakata? Ah, yo labda unipandisha yo. Unakata kule bibi ya bosi wangu? Nimekata na. Nimpigie simu. Hapo. Sawa. Hello mkubwa. Si ndo huyu nimepatana na Kili. Si ni Kili mwenye uliniambia umenitumia picha yake ndo huyu hapa hivi anafinya simu hapa. Simu fulani ya button Kili. Mwenyesema alilala na bibi yako. Ndo huyu nimempata street hapa hivi. Leo alikuwa nadhani atatoroka. Leo tumemshika. Okay, so nifanya je mkubwa? Oh, nimtu.